Also kuna wageni. Oh. Young visitors. Marafiki zangu wamekuja. Oh. Prim. Kuja Prim bros. Mambo. Ngoma. Prim bros. Umeona your excellence. Buda vipi? Poa. Kwa salama. Mambo. Poa sana. Karibu. Asante. Prim kuja pande hii. Asante. Asante. Oh. Oh, madhara kwa mentumia video hii. Akiwa ushago. Priveri kimeenda mzuri ya? Kimeenda poa sana. Tumeshukuru sana your support your excellency. Yes. Na sisi tunasema asanti. Tumesema tuwezi enda honeymoon. Karibu. Kama tujapitia kwa Buddha. Asanti sana. Unaviona tunaenda honeymoon. Lakini tumesema tulete. Yes. Madhara lisema. Yes. Hii kwa Luya. Hii inaitwa mapawa. Aya. Akasema pokea mkono miwili kwanza right. Yes. Left. Hiyo ni jogo. Na akasema hii. Hii ni ya excellency. Primrose mwenyewe. Akasema ifikie Primrose. Okay. Sema hizo zote ni zako. Yes. Na akasema pia unapoamka asubuhi njugu ndio hiyo iko hapo. Asante. Tulie kama bosi. So, mother, thank you very much. Nimepokea na mikono yote miwili zawadi zako hizi kuku mbili, nimepata njugu pale, nimepata pia ya mzigo mwingine hapo. Nashukuru sana, asante sana. Kijana ndio huyu hapa, very loyal, anani support miaka yote, tunasupportiana, sisi ni marafiki. Na kama vile umesema, tutakutembelea nyumbani Kakamega very soon. Nimeshukuru sana na Mungu akubariki, akulinde, tutatembea nyumbani. Thank you very much, mother. Thank you. Haya, nipeleka hizi. Asante. Tony. Hmm. Pelekeni kwa kitchen. Yes, huko. Na hizi njugu pia. Yes, kitchen. Thank you very much. Karibu bosi. Primrose, anaingia shule lini? Primrose kuja. Sikie, ambia bosi. Unaenda shule lini? Nimeshika kuku lakini mtamosha mkono. Unaenda shule lini? Ako 3 years and 1 month. So anaingia doa, anaingia shule Monday. Kutoka honeymoon anaingia shule. Mlamumzisha mapema? Tumwanzisha mapema acheze hiyo play group. Good. Sasa amalize. Muona bosi? Muona bosi? Asante ni sana. Haya, asante bosi. Tumeshukuru sana bosi. Sawa. Nasema asante. Mheshimiwa Governor, mimi ndiye mama ya Ababu. Nashukuru sana, sana. Umesimama na sisi, si mara ya kwanza, si mara ya pili. Unazidi kusimama na sisi. Na usichoke, uzidi kusimama na sisi. Na uzidi kupewa nguvu na Mungu kusimama na wengine jinsi unavyosimama na sisi. Sisi hatuna cha kukurudishia, ni maombi. Tunasema maombi ya kipekee kwako, kwamba hakuna lolote ambalo litakuja mbele yako litashinda. Wewe utakuwa mshindi na utasimama katika ushindi kila wakati. Kwetu huku kwa Waluya, mtu akitoka unarudisha mkono. Hatuna mkono mkubwa, ni mkono mdogo sana. Kwa kusema tu kwamba ninakupa hii zawadi, ukule na jamii hapo, wajukuu wangu wafurahi, waone Shosh amekuwa, atafadhali ututembelee. Tutembelee huku Kakamega, ututembelee, ulete wajukuu wakuje waone Shosh mwingine, waseme ure tumefika Ushago. Mungu akuinue, Mungu akubariki sana. Asante.